na tondu ndigucoka haha njoroge nĩ wagũthiĩ na mbere tuko na wageni leo lakini tutawakaribisha wakifika but before I do that I want to clarify one thing as the bishop of this church nilisimamisha dancing team kwa sababu in this church we have to keep a spiritual cleanliness record na hili kanisa hata wewe nikijua wewe ni wa tabia mbaya nitakufukuza so kwa hivyo kama ulikuja hili kanisa na unajua mienendo yako sio safi tafadhali ujisalimishe katika wokovu mapema ama nikufukuze kwa hili kanisa we know our doctrine we preach Jesus Christ na tunajua mienendo na tabia za Yesu Kristo usikuja hapa mbele na nguo fupi ukifikiria tuna kitu kingine tunataka sisi tunataka uhai na uzima wa milele huko ndio tuoka huko tutukaa kusalia jaga tukaa kusalia gai Uguo, okoro doke te goko na muoro to wako kona muoyo. Ikara kwa kumusi ona kuona utuirorene. Na kwa jawe wa kumusi, no wikare ona uguo. Kitu cha pili, tutiokete goko kuthoga mundu. Tukite goko tukona muoyo. Ongoro we goko nigetha ngania na ngania mahitanie. Just walk away from JCM. Goko tukite kuigua na giratha. Kunyitanagirira na kuonania jerere yagirire na ndio maana tulisema hili ni kanisa la watu wote next week diradhi kwa mura kigogona kia JCM na kirahu jeno mokorino yeah? Kwa sababu hili ni kanisa la watu wote we are introducing a new pastor mokorino na rahu jeno JCM kwa hivyo okoro ukite gukuna muoroto wakuhingisha mundu uri ungi please not good either giteke wetekirie mundu giukite gwetha ngai turetekirie andu ne maretha ngai tariki 31 woku kwa ihurire nginya ngitini na gutire kindu giathukirio na gutire kindu kyairwo na gutiari bara that means people are after God watu wanataka mungu kwa hivyo woka guku tigana na mundu uri ungi Na mwaka wana deugire. Nono sio muri gainye. Pachana nae. Leke adhi ya thafari yake na weo dhi mwishama nye. Matuini. Kwa hivyo nikasema. Dancing team itu. Ni ajeti ya kutu waroga sirakata rika augai. Na diraru kami ya lasha pon. Diramu ila you won't take our children in that direction. Na kwa hivyo wazazi wale wako hapa. Na mtoto wako ako dancing team. Wona eka udu. We have even reported gatongorani twandikithitie wona mwana waku athie undu wothe ukoni Elisha Paul undu ucio nduri moko ini makanitha sisi tumesema kwanza warekebishe tabia zao tondu ndungioyaga ciana ni dancing team ya kanitha ukamatwara nginya maundu komacio madansage mohikini ukamahe ngiringiri Siya naiga soka ikaraga kuinuka mesi na siya rilioni ya siya itiraigua. Nyudo haki kwa kudansi. So, nedaru wa miriye dancing team. Na jeugire mati kudansi. Kumo mothe, dancing team. Wapi Baba June? Where is Baba June? Baba June ako wapi? Haja kuja kanisani leo. Dancing team. Memo koine ma baba June. So that siana sito itigatiga ko dance haha ni tondu wa mundu. Nigicho noko kinene muno muthenya wa Sunday. Tumire kanitha, twarikia kanitha tukiharia gucoka kuruga mwaka, ma dancagira la fare ya fara. Uguo with immediate effect. Kumo mudhi. Siana sia dancing. Ire moko ine mababa June toto tigetini dia otugata wao no musiari akoro mwana wako ari theini wa dancers
metuwele ya eweka beyond moko mababa jun umenye it is on your own tone tuwa rugamirie to dog siana situ na si secondary siana iti gerema ni doa kivoko dance otorea dauga in this church wadhi nagasira kareaga tagire ile nene gukuruga mia todu ona iti itira igana nigeza mudu uge oke okay. Aikarile getige yaku tuthie na mbere na uthingu todu tutiokire haha kura tuokire haha gucokania ngaini ndironie mudu anyandikira ni ndetikira gucoka kanitha after 7 years ti dathi kanitha mudu ucio dagicoka acoke ningitumwo ni ithwe ni kura turora na tukita haha gucokaniriria. So dancing team, I clarify that sijasimamisha nyinyi ku dance, lakini mchukue all direction from Baba June. Na apigiwe simu, ambiwe hivu. May God bless you. Amen. Tupigia wa Bishop makofi mazuri. Ndia requestile Bishop wako wa Ario Horosho toda amenye ikira Ario Horosho. Kuna watu wengine wangesema napiga hiyo kikudi. Lakini niongezee kidogo niseme vile wa Bishop wamesema tutigete keria mudu akoyaga ciana agastwara gwake magathi ku dance rako hatuwezi kubali hivyo na kanitha otro ya fudithia uhoro otheru na uthiku ata onatoiga kanitha ni kanitha wa andu othe tutinaiga andu mehie etigu andu ngai tuha ni gutu tukoro tugitarana na tugithina jirere yagirire tuhurire wa Bishop ruhire itoro wega na ne joine tuguthina njira njega mwako uyu irocho kini tuguthie wega. Mugaithie murene tuguthie wega twaikara jirere yagireere ungira ngina kuria thutha ndona Bishop kuona ndo majeti ya kurugama na nini nguhoya ngai mahoya maku maria wahoete mwako tukiruga te tuongere kanitha ni na ndaje gwitikira tondu riu oikoro mugihugura thutha kuina ndo marugamite kuria thutha na ti wega marugame siku ileo vile wa Bishop wamesema tunangojea wageni kwa hivyo tutaenda kwa haraka sana kwa hivyo nafasi hii ningetaka kuitoa kwa Pastor Julius akuja tuletee matangazo ya kanisa letu la Physical katika jina la Yesu. Tupigie makofi Pastor Julius. Kama huyo nisaidie hiyo mic nyingine kaidri. Asante sana. Ah, tupigie Pastor Julius makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe.